za tarehe moja, na leo ni tarehe 21 na ni siku ya 21. Kwa tulikuwa na majuma matatu, tunaamini Mungu ni mwema, amekuwa mwaminifu kwetu na ndio maana tumefika siku ya leo. Barikiwe sana wewe ambaye ulipata nafasi ya kushiriki, iwe ni siku moja, iwe ni wiki moja, iwe ni siku zote, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na tulikuwa na neno ambalo linatuongoza katika maombi hayo, linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 27 mpaka wa 30. Kutoka 23 mstari wa 27 mpaka wa 30 anasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao, nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Muhivi na Mkanani na Muhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe na ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka wakakusumbua. Na hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ndio neno ambalo limekuwa likituongoza katika siku zote hizo 21, lakini Roho Mtakatifu alizalisha vipengele mbalimbali na lengo ni kuhakikisha kile ambacho amekikusudia katika siku hizi 21 kiweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutahitimisha maombi haya kwa shukrani, lakini nitasema maneno machache kwa sababu leo pia tuna ibada ya meza ya Bwana. Kwa hiyo ni baraka tele kwa sababu ni ushindi kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Haleluya. Sasa hizi siku tangu juzi na jana tulikuwa tunaona kwa nini Mungu alisema maneno haya na wana wa Israeli. Na tulisema jambo la kwanza, hakutaka watu hawa wawe na hofu. Hakutaka hofu ikae ndani mwao kwa sababu ya maadui. Mungu alihitaji wao ndio waofiwe. Anaposema nitatuma utisho, manake anaitanguliza hofu kwa maadui, ili maadui wanaposikia taarifa za wana wa Israeli wao waanze kutetemeka. Na si wana wa Israeli waogope, isipokuwa maadui zao waogope. Ndio maana nasema natuma utisho, manake natengeneza hofu kwa maadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tukasema basi Mungu anahitaji tuwe mashujaa. Hataki watu waoga, hataki watu wenye hofu, kwa sababu adui yako anatakiwa awe na hofu na wewe, sio wewe uwe na hofu na adui, kwa sababu Mungu ameshatanguliza utisho mbele yako. Amen. Lakini tukasema jambo lingine ambalo Mungu alikuwa analihitaji kwao, alitaka watu hawa waamini kile Mungu anachokisema, imani zao zipande, manake wapokee lile neno ambalo amesema kwao, ya kwamba atamfukuza Mkanani, atamfukuza Muhivi, atamuondoa na Muhiti. Manake ni yeye atashughulika katika jambo hilo kuhakikisha anawatoa. Na si hivyo tu, wale maadui watafedheeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alitaka waendelee kuamini ahadi za Mungu, kwa sababu Mungu anapotamka neno, akisema amesema, hakuna mwanadamu anaweza batilisha. Haleluya. Hakuna ufalme wa giza unaweza batilisha. Akisema Bwana amesema. Kwa hiyo alipotamka, alitaka wao watembee katika hilo neno, manake waamini kile ambacho Bwana amesema, na wakishaamini wakitunze kwenye mioyo yao, na baada ya kukitunza, hata wanapokutana na maadui, hofu ile isiendelee kukaa, wajue kwamba Bwana alishasema. Pamoja na kwamba vita ipo, pamoja na kwamba mapigano yapo, lakini ushindi ni lazima katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo tulikijifunza katika mistari hii. Lakini jambo la tatu ambalo nataka niseme leo, alafu baadaye tutakuwa na maombi ya shukrani, ni kwamba njia ya Mungu ya kuondoa maadui zako anaijua yeye. Alitaka wajue kwamba yeye ndiye anajua namna ya kuwafukuza maadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anajua namna ya kushughulika na watesi wako. Yeye ndio anajua namna ya kushughulika na shida ulionayo.
Yeye ndio anajua namna ya kukutoa mahali ulipokwama. Manake si kazi yako. Wewe unatakiwa uondoe hofu. Baada ya kuondoa hofu, amini kile anachokisema. La pili, kazi sio kazi yako kujua kwamba Mungu atawaondoaje. Hilo liko mikononi mwake. Njia za kukutoa kwenye maadui ziko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kwenye ule mstari wa 28 anasema hivi, nami nitapeleka mavu mbele yako watakao mfukuza muhivi na mkanani na muhiti watoke mbele yako. Sasa mimi nitapeleka mavu, manake mimi ndio nitapeleka silaha itakayotumika kuondoa maadui mbele yako. Kwa sababu watu hawa walikuwa safarini, kuna mahali walikuwa wanakwenda, kuna mahali walitakiwa kufika, lakini kule walipokuwa wanaenda ni nchi ambayo ilikuwa inakaliwa na watu, na wale watu waliokuwa wanaishi katika ile nchi walikuwa na nguvu na walikuwa hodari. Ndio maana Mungu mwenyewe alisema, nitayaondoa mbele yako mataifa saba yenye nguvu kuliko wewe, kwa mkono wangu nitayaondoa mbele yako. Kwa Mungu alitaka wajue kwamba silaha za kushughulika na maadui, silaha za kupigana na maadui ziko mikononi mwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Manake hakutaka watoto wake waanze kuhangaika kutafuta namna ya kutoka walipokwama. Waanze kutafuta namna ya kuvuka katika vikwazo walivyonavyo. Anasema nitatuma utisho, na si utisho tu, nitaituma mavu. Ile mavu itakwenda itawafukuza. Manake mimi ninajua namna ya kuondoa tatizo lililoko mbele yako. Ndio maana moja ya vitu tulivyojifunza siku za nyuma na mtumishi wa Mungu alisema ni swala la muda. Alisema si kazi yenu kujua majira wala nyakati, kwa sababu hilo limefungwa kwa Bwana. Amen. Hallelujah. Sasa unapopita kwenye vita, unapokuwa kwenye mapambano, Mungu anachohitaji ndani mwako, kwa kuwa unamwamini, ujue ya kwamba silaha zake za kutoa maadui ziko mikononi mwake. Amen. Amen. Uwezo wa kuwafukuza hao maadui huko mikononi mwake. Manake usizitumainie akili zako wala usitumainie nguvu zako, isipokuwa umtumaini Bwana na umruhusu Mungu mwenyewe afanye kile alichokusudia. Ndio maana hapa anasema nitatuma mavu. Hiyo itakwenda kuwafukuza. Manake wote waliosimama mbele yako, wote wanaopambana na wewe, wote wanaoshindana na wewe, Mungu ndiye ana uwezo wa kuwaondoa katika jina la Yesu. Sema amen. Hakuna mtu anaweza kujipigania mwenyewe. Amen. Hata kama umemuona unashindana na wachawi, wachawi wanakuloga usiku na mchana, na ukajua yule pale, wewe mwenyewe uwezi kumuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na vita vyetu haviko mwilini, viko rohoni. Na kwa kuwa viko rohoni, manake silaha zinazotumika ni silaha za kwenye ulimwengu wa roho. Hauwezi ukatumia panga, hauwezi ukatumia bunduki, hauwezi ukatumia jambia, hauwezi ukatumia kisu, huwezi ukatumia mshale. Silaha zinazotumika katika majira haya ni silaha kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana namwambia mimi nitatuma mavu, manake nitatuma wadudu. Wale wadudu watakwenda kuondoa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa vita tunayopigana haiko mwilini, ipo kwenye ulimwengu wa roho. Silaha zinazotumika pale ni za kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana wewe hauhitaji kupambana. Unachotakiwa uamini Bwana alichosema, na kwa kuwa anajua njia ya kukutoa ulipokwama, mruhusu kwa njia aliyokusudia na kwa silaha aliyokusudia kuitumia aitumie, ili wewe uwe salama katika jina la Yesu. Sema amen. Anasema hivi katika Wakorintho, anasema silaha zetu si za katika damu na nyama. Anasema zina uwezo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kuangusha ngome na kuteka nyara kila fikra. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zina uwezo wa kiungu, na kwa kuwa zina uwezo wa kiungu, Biblia inasema zina uwezo wa kuangusha kila ngome. Na ndio maana hatupigani mwilini. Nimesema hata kama unajua wachawi na fulani ni mchawi anakuloga, huwezi ukashindana naye kimwili. Ukiamua kwenda kimwili, unaweza ukakamatwa.
Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, wale adui zangu wasiotaka ni watawale, muwalete mbele yangu ni wachinje. Halo? Halo? Yesu alikuwa anazungumza, anatoa mfano wa kabila moja, kwamba kuna watu walikuwa wataki kutawaliwa na yule bwana. Kwa hiyo yule asiyetaka kutawaliwa aletwe mbele achinjwe. Sasa leo umkamate mwanamke mchawi, na Biblia imesema usimwache akafanya nini? Akaishi. Umkamate, uchukue panga, usome na andiko, useme kwamba Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi aishi. Na wale adui wasiotaka watawaliwe, tuwalete hapa tuchinje. Ukamate upanga, uchinje, utakuwa salama. Halo? Japo neno limesema serikali itakuja, itakupiga Tanganyika jeki, haijalishi umevaa suti au umevaa joho kama mimi hapa, ukasema neno limesema, watakukamata. Halo? Watakupeleka wapi? Ndani. Na utashtakiwa kwa kosa la nini? La mauaji. Lakini ni neno limesema, si ndio? Na anasema amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Si hivyo tu, anaangalia neno apate kulitimiza. Lakini ukienda kimwili, ukamkamata, ukasema unamchinja mbele ya watu na unasoma andiko, lazima serikali itakukamata. Kwa nini? Mtume Paulo anatuambia, ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na ndio maana katika mstari huu anatufundisha kwamba hata kama maadui wameinuka, hata kama maadui wamesimama mbele yako, silaha ya kuwaondoa maadui iko mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana unachotakiwa ndani mwako, unapoona vita imeinuka, unapoona maadui wamesimama, wewe ni kwenda mbele za Bwana na kumkumbusha ahadi yake. Ikiwa yeye amesema na anataka tuamini, manake amini kile alichosema, na baada ya hapo mkumbushe, mwambie Bwana ulisema utatuma mavu. Angalia maadui wamejipanga, vikosi elfu elfu viko mbele yangu, nahitaji msaada wako. Mungu ni mwaminifu, hataingilia ile vita, atakupigania na wewe utanyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai. Yani wewe kazi yako ni kwenda mbele za Bwana. Unapoenda mbele za Bwana, manake unamruhusu yeye asimame upande wako, na yeye ndio atajua maadui zako wanatumia silaha ya namna gani. Yeye ndio atajua maadui zako wamejipanga namna gani. Ikiwa ataona ni mavu inafaa, hataachilia mavu. Akiwa anaona ni mishale, hataachilia. Manake atajua ni silaha gani inahitajika katika majira hayo. Nataka nikwambie mtoto wa Bwana, ingawa upo kwenye vita, ingawa uko kwenye mapambano, tambua neno hili jioni ya leo, ya kwamba hiyo vita haiko mwilini. Yuko anayepigana upande wako katika jina la Yesu. Anasema mimi ndiye nitatuma ile mavu itakao wafukuza hawa hivi na huyo Mkanani. Manake mimi ndiye nitaachilia silaha itakayokwenda kuondoa adui yako. Nini kinachotakiwa ndani mwako? Amini kile nilichosema, na baada ya kuamini, kaa kwenye maombi, mwambie Bwana ulisema vita sio vya kwangu, vita ni vya kwako katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi maadui wameinuka, wamesimama, wamejipanga, wewe Bwana ulisema utatuma mavu, achilia hiyo mavu ikawaondoe mbele yangu katika jina la Yesu. Na Bwana atapenya, atawaondoa, nawe utauona wokovu wa Bwana. Sema amen. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Bwana ataingilia kati. Kwa Mungu alikuwa anataka hawa watoto wake wajue ya kwamba Mungu ndiye anayewapigania, na Mungu ndiye anayewatetea, na Mungu ndiye anajua namna ya kuwatoa kwenye changamoto walizo nazo, namna ya kushughulika na maadui zao. Manake uwezo huo upo mikononi mwa Bwana. Hakuna anayeweza kujipigania. Ndio maana unapoingia kwenye vita unaanza kutafuta namna ya kutoka mahali ulipokwama, Mungu anakuacha. Halo? Anasubiri kwanza ufeli, yeye ndipo aje. Kwa nini? Yeye ndiye anayetupigania na kututetea. Ndio maana huwa tunasema, yani watu kama hawakuelewi, hata ukiwalazimisha hawatakuelewa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Utajaribu kujisafisha kwa namna unavyoweza, utajaribu kujieleza kwa namna unavyoweza, ya kwamba iko hivi na vile, imekaa hivi na vile, hakuna atakaye kuelewa. Lakini Bwana anapoingilia kati, wawe wanataka, wawe hawataki, yeye atatengeneza mazingira, watakuelewa katika jina la Yesu aliye hai. Yeye atafanya njia, watakuelewa, hata kama walikukataa, hata kama walikusukumia mbali. Anasema mimi nitatuma ile mavu, manake mimi nitatengeneza namna ya kuhakikisha
unakubalika katika jina la Yesu aliye hai. Jioni ya leo Bwana haingilie kati kwenye maisha yako, hata kama kuna watu walikuwa wakuelewi, Bwana ingilie kati, waanze kukuelewa katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama kuna maadui walikuwa wamesimama mbele yako, he Bwana ingilie kati hiyo vita, hapigane upande wako na uone mkono wa Bwana ukiwa umesimama pamoja na wewe. Sema amen. Sema amina kubwa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Joshua utaona Biblia inasema wakati Joshua amevuka ile Jeriko, wameendelea na safari, wakakutana na mji mmoja wa Ai. Watu wa eneo lile waliposikia zile taarifa wakaungana na majeshi kadhaa, wakasema tutasimama tuweze kupigana na Joshua. Biblia inasema ya kwamba ile vita ikaendelea, vita imekwenda. Joshua akiwa na jeshi lake, wakati wanapigana ile vita, kuna watu walikuwa wamekoro, kuna watu walikuwa wamemhuzunisha Bwana. Na baada ya kumhuzunisha Bwana, maandiko yanasema ule mji wa Ai na jeshi lake ukawa na nguvu juu ya wana wa Israeli, wakapigwa ile vita. Walipopigwa ile vita, Joshua akarudi kwa Bwana, akamwambia, Baba uliniahidi ya kwamba hakuna mtu atakayesimama mbele yangu siku zote za maisha yangu, inakuwaje watu wa Ai wamesimama na wametushambulia na wametupiga, tumepoteza wanajeshi kadhaa? Bwana akamwambia, kuna mtu amekorofisha, tengenezeni kwanza, jitakaseni kwanza, na hapo ndipo muende kwenye vita, muone kama sitawapigania. Kuna mtu ameiba vitu vilivyotolewa madhabahuni pa Bwana na vimewekwa wakfu. Maandiko yanasema wakaitwa watu wote wa Israeli, wakaanza kukaguliwa, na ndipo akapatikana Akan ameiba vile vitu. Biblia inasema ya kwamba akapigwa kwa mawe akafa saa ile ile. Joshua akawaambia watu, Bwana alisema atayaondoa mataifa yote mbele yetu, wala hakuna taifa litasimama mbele yetu. Hawa Ai walisimama wakatuonea, lakini kwa sababu tulikuwa tumekorofisha, kesho tunakwenda kwenye uwanja wa vita. Biblia inasema ya kwamba akaondoka na lile jeshi lake lote, wameenda kwenye uwanja wa vita. Vita ikaanza kupiganwa majira ya asubuhi. Wakati wanapigana ile vita, Mungu akaona ya kwamba lazima nijidhihirishe ya kwamba mimi niko pamoja na watoto wangu. Wakati Joshua na jeshi lake wanapigana, Mungu hakuishia kupigana kwa mkuki tu. Biblia inasema ya kwamba aliteremsha mawe yakateremka, mvua ya mawe ikashuka juu ya watu wa Ai, wakaanza kupigwa. Kwa nini? Silaha ya kushughulikia maadui zako iko mikononi mwa Bwana. Silaha ya kudili na adui zako iko mikononi mwa Bwana. Joshua alipoona masaa yanakwenda, akamwambia, Baba hapana, hii vita haitakiwi kuishia njiani, inatakiwa iishe leo. Ninaomba Bwana jua lisimame ili tushughulike na watu hawa. Biblia inasema jua likasimama, na jua liliposimama, Bwana akateremsha mvua ya mawe. Nini nataka nikwambie? Silaha ya kupigana na adui zako anaijua Mungu aliye hai. Silaha ya kushughulika na maadui zako anaijua Mungu aliye hai. Ukimwachia Bwana shughulike upande wako, hao maadui unaowaona hautawaona tena katika jina la Yesu aliye hai. Hao maadui wanaokutabisha hautawaona tena. Ikiwa Bwana ametupa neema katika siku 21, hata Danieli alipoingia yale majuma matatu kumlilia Bwana, anasema aliona vita kubwa iko mbele yake, na ndipo akaamua kumtafuta Bwana. Na kwa kuwa tumemtafuta Bwana, lazima malaika wa Bwana watokee kwenye maisha yako, lazima malaika wa Bwana waende mbele yako, washughulike na maadui zako, wapambane na maadui zako, wapigane na maadui zako. Usiogope mtoto wa Bwana, usiogope mtoto wa Bwana. Hata majeshi elfu yakijipanga, hata majeshi elfu yakiungana kupigana na wewe, Biblia inasema ya kwamba mtu wa kwenu mmoja ataondoa watu elfu katika jina la Yesu aliye hai. Utaondoa maelfu mbele yako, maana vita sio ya kwako, ni Bwana ataingilia kati. Wakati wao wanakusubiri kwenye uwanja wa vita, Bwana atatuma nyuki katikati yao. Wakati wanakusubiri kwenye uwanja wa vita, Bwana atatuma nyoka katikati yao. Wakati wanakusubiri kwenye uwanja wa vita, Bwana atateremsha mvua ya mawe ishughulike na maadui zako, ishughulike na maadui zako. Ombi langu kwa Mungu Baba, jioni ya leo tunapokwenda kushiriki na meza ya Bwana, Bwana apite katikati afanye hukumu. Bwana apite katikati ashughulike na watesi wako, waliokamata uchumi wako, waliokamata biashara yako, waliokamata watoto wako, wakasema hautakwenda, wakasema hautafanikiwa, wakasema hautastawi, wakatoa sadaka kwa miungu yao.
leo iko sadaka moja tu ya damu ya mwana kondoo aliha. Ile sadaka itakapopita itashughulika na maadui zako. He, Biblia inaniambia ya kwamba wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ile ya utumwa, wakiwa wamekaa miaka 400 katika nchi ya Misri, wametawaliwa miaka 400, hakuna mtu mwenye uhuru. He, wanafanya kazi za wa Misri. Machila yalipofika, Bwana akasema ninakwenda kuwatoa. Aliachilia mapigo kadha wa kadha ambayo yalishughulikia maadui, lakini katika mapigo yote yale wathi wana wa Misri hawakuweza kuachilia watoto wa Bwana. Na ndipo Bwana akamtokea Musa akamwambia, nisikilize Musa, nimeachilia mapigo haya ili niwafundishe watu hawa adabu, wajue mimi ni Bwana. Lakini hawajakuachia, limesalia pigo moja tu, ambalo pigo hilo moja nikiliachilia katikati yao watakuachia uende, watakuachia uende, watakuachia uende. Tumemaliza siku 20, yamkini walikuwa bado wamengangania. Tumemaliza siku 20, yamkini bado walikuwa wamekamata. Oh, imebaki siku moja na pigo moja katika jina la Yesu aliye, ambalo hilo pigo Bwana akiachilia hakuna watakayesalia. Musa akarudi akamwambia, baba, uliniambia nikienda na pigo la kwanza wataondoka. Nimeachilia chula lakini hajatupa ruhusa. Nimeachilia